Mimi naitwa John Moyoni. Mimi ni mfanyabiashara hapa Eldoret. Niko na duka tu hapa. Nimekuja asubuhi nimekuta account imegawa mbele ya duka yangu. Nalipa license, nalipa rent. Alafu nimekuta tu watu wamevamia mbele ya duka. Wanasema wamekubaliwa na account. Sasa hiyo shida ikatokea hapo. Ni iko ni mtu kukuja kupewa mbele ya duka yako. Na wewe umelipa license, umekata license kwa munisipo kwa county. Na yeye hajakata kitu yote, lakini amekuja wamegawa mbele ya duka yako. Majina naitwa Tabitha Kimwatu. Mimi nimeandikwa hapa kwa duka moja hapa. Asubuhi sisi tunaingia six, tukapaka watu wametandika vibanda kwa milango yetu ya maduka. Ndio sasa wameweka manguo mbele ya kazi zetu. Tukaona tufunge kwa sababu hatu kujua kama ni wezi ama kumekuaje. Na vile waligawa viwanja hawakutuambia. Na wale watu wakaanza kusema tutaenda udhaya, tutaenda udhaya. Hata huyu mdosi wangu karibu mtu mmoja amgonge na chuma. Sasa mje tukaona tukaamua tukafunga milango. Tukatoa hizo vitu zenye zilikuwa hapa. Sasa ndio wamekuja hapa karibu na kazi yetu, sijui wamefanya ibada gani. Wakisema oh kama wameinama, hatukujua anamaanisha nini. Wakaanza kurudisha ndani ndio sasa ile mgombano ikaanza. Sasa ndio askari ndio wamefika. Ni ambaye imepatikana wa leo. Tunataka kuiharibu tena na siku moja. Kuna makosa kubwa kwa sababu wa leo hapa mahali hizi maduka mahali watu walikuwa wamekuja kufanyia biashara. Vita ingetokea leo hapo, ukweli wa mambo ingesemekana ni jamii ya Wakikuyu ndio wamepigana. Sababu ndio wengi wako na maduka pale. Lakini hiyo ndio direction sisi wenyewe tunataka kwenda. Lazima tukiwa kama wanasiasa wa county tusimame na haki. Ile amani iko, ile ilifanyika 2008 tukaiweka kwa kaburi sahau, lakini inaonekana kuna wale bado wanataka kurudisha yale alifanyika 2008 inataka kurudishwa saa hizi. Ndio tumekuwa tukisema hapa saa zile kunasemekana county ya Wasingishu kuja tu 2017 kutakuwa na shida, watu watapigana, si njia zingine zinaangaliwa ni kama yale ambaye yamefanyika siku ya leo. Hiyo ndio inaangaliwa, watu wanaangalia shida ikianza saa hizi si itafika hiyo wakati mwingine. Tuacheni kuwekana baridi kwa mwili. Uoga tuachane kuwekana kwa wale wengine. Ati ukikataa kufanya hivi wewe utakuwa kwa shida. Kwa shida ya nani? Wale maaskari tumeajiri. Tumeongea na tumesema. Tafadhali ongeeni lugha ya amani. Wacheni kuongelesha watu wati hapa. Rudi kwenyu Central, rudi Nyanza, rudi Western. Sisi wote ni wa Kenya hapa. Yale ambaye tunaelezwa yao maneno yote, tusahau. Wewe kuwa Mkenya number one. Hii kura hata saa zile unasikia watu wengine mtu matamshi mbaya mbaya huko nje akiongea juu ya 2022. Ni kama ile inafanyika siku ya leo hapa. Ile inaletwa na wengine ambaye hawana haja na wengine.